Kikubwa ambacho serikali inatakiwa kukifanyia kazi ni kupeleka fedha kwenye barabara za TARURA. Kwa kufanya hivyo, mimi ninaamini changamoto zitapungua kwa kiwango chake. Lakini ushauri wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iongeze usimamizi wa kazi za TARURA. Ziko baadhi ya sehemu katika nchi hii kazi zinazofanywa na TARURA sio nzuri, haziko kwenye viwango. Kuna maeneo mwenyekiti, ukienda leo unakuta daraja imejengwa haina nondo kabisa. Matokeo yake ni nini? Yako maeneo daraja moja imejengwa in a span of less than 10 years, imejengwa mara mbili. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba fedha inayopelekwa ni ndogo, alafu tunajikuta tunaenda kujenga pale pale kwa sababu kwenye eneo hilo hiyo barabara ni muhimu. Hawajengi kwa kiwango. Madhara yanayotokea ni ukiangalia maeneo mengi ya nchi utakuta kwamba ziko barabara kila mwaka zenyewe ndio huwa zinapitiwa, barabara zingine haziguswi. Kwa sababu gani? Kiwango cha fedha ni kidogo, na pale wanapojenga hawajengi katika kiwango kinachotakiwa. Kwa mimi nishauri serikali iongeze usimamizi kwenye barabara za TARURA. Ushauri mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti alisema juzi hapa naibu waziri wakati anajibu swali, naibu waziri wa TAMISEMI alisema hivi: mtandao wa barabara za TARURA nchi huko kilomita 144,429.77. Ukienda kuangalia taarifa hiyo, maana yake ni kwamba ukubwa huo wa barabara ni sawa sawa, hao watu wa TANROADS wana kilomita 37,435.04. Hii ni 25% tu ya barabara ambazo TARURA wanafanya nini? Wanazihudumia. Lakini kwenye huu mtandao wa kilomita 1,044 huo ni kilomita 3,053 tu ndio zenye lami. Hizo za TARURA hizo kilomita 3,053 pekee ndio zina lami. Na ukiangalia kiwango hicho cha barabara ni zile ambazo ziko mijini. Maana yake ni kwamba maeneo mengi ya vijiji hayana lami kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwenye jimbo langu hakuna lami hata sentimita 1. Sasa hiyo naamini sio Tunduru Kusini peke yake, maeneo mengi yako hivyo. Ushauri wangu, wabunge wamesema hapa, kumbe kuna mifuko ilishaanzishwa kwa ajili ya kutenga hela za upatikanaji wa hela kwa ajili ya kwenda kujenga hizo barabara. Niombe serikali sasa ianzishe mkakati kwamba pamoja na hiki kilichofanyika sasa kizuri chema cha kuongeza bajeti, niombe iwe rutini, kila mwaka tuwe tunaongeza bajeti angalau kidogo kidogo, kwa sababu leo hii tunapoongea tuna hizo kilomita nilizozitaja hapo, lakini mwakani tukifika hapa barabara za TARURA zinazidi kuongezeka. Mimi jimboni kwangu nilikuwa naongea juzi hapa kwenye swali, nahitaji kupasua barabara 20. Maana yake ukubwa huu ambao sasa hivi TARURA wanaumiliki, mwakani sio hivi, na maeneo mengine yako hivyo. Nyinyi wenyewe mashahidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kila eneo la mtu anapotoka hapa kuna vile vitu vinaitwa vitongoji, vimekuwa vinatakiwa vipandishwe hadhi viwe vijiji. Barabara zitapasuliwa, maana yake TARURA inazidi kuongezewa eneo lake. Kwa mimi nishauri kwamba serikali itengeneze mkakati wa kuhakikisha kwamba huu ongezaji wa hela kila mwaka ziongezeke. Lakini cha pili kwenye hilo, zile barabara zinaongezeka, 60% ya watu nchi wanakaa vijijini, na uzalishaji wote tunaotegemea kwenye uendeshaji wa nchi kwa maana ya chakula na mambo mengine unatokea vijijini. Mimi nishauri serikali pia ianze kutengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba kila mwaka kila jimbo linapata angalau kilomita 5 za lami. Tukianza safari hiyo tutafika, vinginevyo mtajikuta mnatengeneza mijini tu, vijijini huku akuguswi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili, mimi natoka Tunduru. Kwa ulinganifu, wilaya ya Tunduru ina square kilomita za mraba zile ziko 18,776.
Nikilinganisha na mkoa wa Mtwara una kilomita 16,707. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya Tunduru ina halmashauri moja, wakati tunawazidi mkoa wa Mtwara kwa zaidi ya kilomita 2,000. Mtwara wana halmashauri 9. Nimeweka hiyo kama ulinganifu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma ninaotokea mimi una halmashauri 8. Kuna watu 19,981,884 ule mkoa. 400,000 kati hao wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanatokea Tunduru. Tafsiri yake ni nini? Watu 1,500,000 plus wanatokea kwenye zile halmashauri 7 ambazo ukigawa unapata wastani wa watu 224,000. Nalenga kusema nini? Niombe serikali, tumeshaleta hili ombi mara nyingi, ile halmashauri igawanywe, ni kubwa mno. Hapa panakuwa pana ulinganifu. Kwenye mkoa tu wenyewe sisi tuko watu 400,000. Halmashauri zingine zina watu 200,000 plus. Eneo ni kubwa. Kwa mimi niombe serikali, waziri atapokuwa anakuja kuwind up, wananchi kule wanataka kusikia nini kauli ya serikali kwenye kipande hiki. Niombe sana serikali kwenye engo hiyo, mtusaidie Tunduru ili bunge lisiishe, lazima tuwe na halmashauri nyingine kule. Mwisho, wakati naelekea kumaliza mchango wangu, nimpongeze sana waziri mkuu, watu wamempongeza. Na mimi niseme tu, wakati ule anateuliwa hapa, hayati Lukuvi alipewa nafasi ya kusema. Alisema kumuhusu waziri mkuu. Yaliongelewa maneno mimi nikana hisi kwamba mbona kama kuna chumvi inaongezwa. Lakini baada ya kuwa ameanza kazi, mimi naona zile sifa zilikuwa chache. Anastahili. Anafanya kazi na kwa kweli anatupeleka kwenye dira iliyo njema. Ushauri wangu kwake, aende na atengeneze mekanizmu wa kufuatilia, kwa sababu sasa anapotoka huku nyuma mambo yanakuwa business as usual. Lakini sifa zangu, pongezi zangu zingine, naomba nimpongeze mkuu wangu wa mkoa Brigadier Mohamed Abbas pamoja na katibu tawala wake anaitwa Mama Mary Makondo. Mkoa wa Ruvuma ni mkubwa, lakini mkoa ule umetulia sana. Ametoka kusema mtu mmoja hapo, ukiona vinaelea vimeundwa. Ukimya ule sio wa hivi hivi, yako mambo yanatokea kule, lakini wale watu wanayamaliza. Lazima tuwape sifa zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia mkuu wa wilaya ya Tunduru. Wilaya ni kubwa, nimetoka kusema hapa, lakini imetulia ni kwa sababu wao wanafanya kazi. Kipekee mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru anapambana mno. Kuna watu wana halmashauri ndogo, lakini kwenye utendaji halmashauri ya Tunduru ni kati ya zile ambazo zinafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe, nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa sababu moja tu. Hapa ndani sisi ni wageni, lakini mnatupa nafasi tunaongea. Na washukuru na nawapongeza kwa hilo. Naunga mkono hoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Fadhil Sandali Chilombe. Nimtaja Mheshimiwa Saleh Bwana Mhando, Mheshimiwa Buna Ladislaus Kamuli na Mheshimiwa Cecilia Pareso wajiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuwa miongoni mwa wachangiaji wa hotuba ya makadirio ya ofisi ya Waziri Mkuu. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kusimama katika bunge lako tukufu kuchangia hotuba hii. Lakini nami niungane na wenzangu, wabunge wenzangu, kutoa pongezi kwa viongozi wetu wakuu wa nchi yetu wakiongozwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sambamba na makamu wa rais na pia waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itoshe tu kusema sana si hoja, kutenda ndio hoja. Hii ndio dhima ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunashuhudia namna siku 100 tu katika awamu hii ya pili ya kipindi chake cha pili anachomalizia, ahadi alizozitoa na utekelezaji wake hahitaji hata kutafuta kwa tochi. Unaona kwa vitendo na kwa matokeo. Na haya ndiyo ambayo Watanzania
wanampenda na wanamtumainia sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa na mimi nijielekeze kwenye kuchangia hoja ya hotuba ya Waziri Mkuu. Na katika kuchangia hoja hii, mimi nimejipa muda mwingi sana wa kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ikiongozwa na dhima ile ya dira ya maendeleo ya taifa letu ya 2050 ambayo bunge hili na bajeti hii ambayo tunaanza kuijadili leo inatuanzishia safari hiyo chini ya mpango wa 4 wa 26, 27 na 30-31 yenye maudhui yanayosema mageuzi katika kukuza uchumi na kuzalisha ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutafsiri dhima hii ya mageuzi katika kukuza uchumi, moja kwa moja kwa mawazo yangu mimi na kwa fikra zangu mimi, nimeyatafsiri maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 iliyopita. Huu ni mwendelezo, kazi ilishaanza. Na katika hili nilitaka kufungamanisha kwa mfano tu mageuzi makubwa yaliyofanyika katika uwekezaji wa bandari zetu. Bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara tayari ni safari ambayo imeanzisha katika kutekeleza mpango wa 4 wa dira ya maendeleo wa 2050. Sasa mageuzi yale yaliyofanywa ndio yanayokuja kuunganishwa na jambo linalozungumzwa na wabunge wengi humu ndani, mapinduzi makubwa ya bandari. Na mimi kama mbunge naowakilisha wananchi wa jimbo la Kilindi kutoka mkoa wa Tanga, na Tanga tuliguswa na uwekezaji mkubwa bilioni zaidi ya 400 kwenye uwekezaji wa bandari ya Tanga ambayo sasa inatoa matokeo makubwa. Nataka niseme kiunganishi kikubwa katika zoezi hili, hatua hii, ni uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya barabara. Na pengine niseme tulichelewa. Ilibidi wakati ule hatua ya uwekezaji kwenye bandari ilitakiwa iende sambamba na uwekezaji mkubwa kwenye barabara zetu, barabara hasa hizi za TANROADS. Na mimi naomba nizungumzie barabara ya kimkakati ambayo inaanzisha kuunganisha bandari ya Tanga kutoka Tanga Segera, Segera Korogwe, Korogwe Handeni, na hatimaye kutoka Handeni Kibirashi, Kiteto, Chemba hadi kwa Mtoro Singida. Leo hii korido ambayo ilikuwa inatakiwa ipokee makontena, mizigo kwa njia rahisi kabisa, ilitakiwa iwe hii barabara ya rami ambayo kipande chake kilichobaki ni kutoka Handeni, Kibirashi, Kiteto, Chemba hadi kwa Mtoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa ziara uliyofanya katika jimbo letu la Kilindi na ukajionea kwa macho. Daktari Samia Suluhu Hassan alishaanzisha kwa maono hayo, akiwa anaangalia uwekezaji mkubwa wa bandari, akaanzisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Handeni kwenda Kibirashi kwenda Chemba, na akaanza na kilomita 20 mwaka 2023 kutoka Handeni Mafureta. Hatimaye akaagiza tena zijengwe kilomita 30 kutoka pale Mafureta kwenda Kileguru, kilomita 30 jumla 50. Naomba sana serikali twende tukatekeleze maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumechelewa hivi tunavyozungumza. Katika zile kilomita 20, kilomita 10 tu zimekamilika kwa miaka 4. Naomba sana katika kutafsiri mageuzi katika kukuza uchumi, barabara hii ni ya muhimu, ni ya kimkakati, na katika bajeti hii inayoanza katika kutekeleza dira ya 2050 na hii mpango wa 4 wa dira hii barabara iwe kipaumbele katika mipango yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii inaondoa sasa hivi mizigo inayoshuka bandari ya Tanga inalazimika tena kurudishwa Dar es Salaam kwenye mizigo mingi inayopokelewa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Huu ni mgogoro. Lakini njia rahisi ambayo ilikuwa tungekuwa tumeanza mapema, na sasa hivi hatujachelewa. Tukiamua tunaweza tukaenda kwa spidi, tukaitoa barabara ile mpaka Kibirashi, Kibirashi kaendelea kwenda Kiteto, Kiteto Chemba, Chemba na kule kwa Mtoro. Mimi naomba ianzishwe pale Singida, bandari Kwara namba 2
ipokee mizigo pale, ingie kwenye SGR, iendelee na safari kwenda mikoa mbalimbali na nje ya nchi kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na barabara hii kwa kiwango cha lami kwa Wanakilindi, bado tuna uhitaji, na hii wilaya ina changamoto kubwa sana za barabara hizi za TANROADS kutoka pale Songe kwenda Gairo, lakini kutoka Songe kwenda kwa Luguru, barabara hizi hazipitiki. Na mimi nilikuwa naomba nitoe ushauri, twende na mipango na kazi zinazotoa matokeo. Tutoke sasa kwenye barabara kujengwa kwa kiwango cha tope, tuwe tuna mpango madhubuti wa kila mwaka hizi barabara zifanywe matengenezo kwa kiwango cha Moram au Changarawe. Lakini hatua inayoendelea sasa hivi ya surface grading, unaondoa hata ile Changarawe mwaka juzi, mwaka jana, unaleta tope, unajaza, mvua inakuja, tunarudi pale pale, fedha za umma zinapotea na matokeo hayaonekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatamani nione tuje na mpango kwa TANROADS, tuseme sasa matengenezo ya kawaida yawe kwa kiwango cha Changarawe, tuone matipa yanamwaga Changarawe kipindi ambacho tunatengeneza barabara ili ziweze kupitika mwaka mzima. Lakini huu mpango wa surface grading tunapoteza fedha, hakuna matokeo, na mwisho wa siku tunazorotesha uchumi wa wananchi wetu na uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la TARURA, mimi jimbo la Kilindi lina mtandao wa barabara za TARURA kilomita 1520. Fedha bajeti ya TARURA bilioni 2.5. Jiografia ya Kilindi ni ya milima na makorongo mapana. Mimi na madaraja 8. Daraja ya Lukole, Tamota, Sambu, unakwenda pale Gombero, unakwenda kule Saunyi, unakuja hapa Vunira. Barabara moja limefanywa usanifu ni bilioni 4.3 wastani. Unapokea bilioni 2.5. Hivi tunavyozungumza kata 4 zimejifunga hazifikiki. Kirwa, Lwande, Pagwi, Saunyi, na changamoto yake ni madaraja. Sasa niulize, kwa bajeti ya 2.5 bilioni hii kitendawili kinakwenda kuteguliwa vipi? Kwa hiyo naungana na wabunge wenzangu wote, tuhakikishe kwamba TARURA inaongezwa bajeti na tufanye zoezi. Sasa hivi tunakwenda kufeza out REA, ule mpango wa REA na usimamizi wake urudi kwenye barabara za TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa eneo la barabara naomba niishie hapo. Naomba sana tuchukue juhudi na tuamue, kupanga ni kuchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili naomba niingie kuhusu migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji. Ukurasa wa 27 umeeleza vizuri sana. Na hili nataka niwaambie, miongoni mwa wilaya zenye changamoto kubwa na Kilindi imo. Lazima tukubali tatizo ili uweze kutatua tatizo, ujitambue kwamba ni tatizo. Na hili tatizo naamini ni la nchi nzima. Sasa leo nataka niwaambie waheshimiwa wabunge wenzangu na mwenyekiti wa bunge na serikali, migogoro ya wakulima na wafugaji lipo tatizo la msingi, lakini tunataka kuliaddress. Wapo wafugaji wakorofi wachache ambao wao wanaleta matatizo kwa ukorofi wao, lakini hiyo sio hoja ya msingi sana. Hoja ya msingi ni kwamba sisi tuna mifugo, tuna watu wanaojishughulisha na shughuli za ufugaji. Hizi ni shughuli za kiuchumi, lakini hakuna sehemu za malisho. Wote tunatoka kijijini hapa, asimame mtu aseme mifugo yetu kwenye kijiji chetu inalishiwa sehemu fulani, asimame. Hakuna. Takwimu zinaonyesha hapa tuna mifugo milioni 76. Mifugo maeneo rasmi ya malisho hayapo. Nini kinatokea? Mifugo inahudumiwa kwenye maeneo yenye matumizi mengine kama ya kilimo, hifadhi na kadhalika. Sasa utakwepaje migogoro hiyo kama hali ndivyo ilivyo? Kwa hiyo mimi niombe serikali, hili jambo ni kubwa, ni mtambuka, linahitaji kukaliwa chini, kufanya tafakari. Leo hata kule kwenye matumizi yaliyotengwa, matumizi bora ya ardhi, kwenye maandishi utaona kumetengwa maeneo ya mifugo, kwenye uhalisia kule hakuna. Huo ndio ukweli. Kwa lazima tukakae, tutafute ufumbuzi wa eneo hili. Leo hii ukienda kwa afisa mifugo atakupa takwimu ya mifugo, na ni kweli kwenye kata hiyo mifugo ndio hiyo. Ukienda atakupa idadi ya majosho
na ukienda utayaona. Ukienda atakupa idadi ya minada na ukienda utaiona. Nenda kamwambie nipeleke kwenye malisho ya mifugo inapolishiwa. Hutapata jibu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe wito au nitoe ushauri kwa serikali, wizara husika, TAMISEMI, ardhi, mifugo. Tukae tutafakari. Huu ni uchumi. Lazima hii shughuli iwe na maeneo rasmi ya kufanyia kazi. Naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Saleh Mhando. Mheshimiwa, kabla sijamtaja mchangiaji anayefuata, naomba niwatangaze wageni ambao wapo bungeni muda huu. Tuna wageni 37 wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mbunge na ambaye ni waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Wageni hao ni washindani wa nafasi ya mwakilishi wa Tanzania katika mashindano ya Miss World 2026 nchini Vietnam na wameongozwa na watendaji wa wizara. Karibuni sana washindani wetu. Nawaombea kila laheri kwenye mashindano yenu, lakini pia mshindi ambaye atakwenda Vietnam basi arudi na ushindi Tanzania. Karibuni sana. Tunaendelea sasa na Mheshimiwa Bona Ladislaus Kamoli, Mheshimiwa Cecilia Pareso na Mheshimiwa Rebecca Sanga, jiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kuweza kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mchango wangu kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru Makamu wa Rais na viongozi wote wa serikali ambao wanafanya kazi kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba sisi wa Tanzania tunaendelea kuwa salama, lakini pia tunapata maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru mambo ambayo yaliyofanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Tumefanya mambo makubwa kipindi kilichopita. Tumejenga shule nyingi kwenye sekta ya elimu, ambao shule za mfano ukiangalia katika wilaya ya Ilala tuna shule nyingi ambazo ni shule za kisasa na shule zenye lifti na shule ambazo zinawafanya watoto wetu ili waweze kukaa katika mazingira salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizo, nichukue sasa nafasi hii kuweza kutoa mchango wangu kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyojua kwamba nchi yetu ina ugeni 2027 kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Lakini ni watu wote tunajua kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa hali ulionayo kwa sasa, miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeharibika sana. Juzi tumeona mvua imenyesha kubwa, barabara nyingi ambazo zinaweza kupitisha magari zilikuwa zimefungwa, lakini pia ukichangia na ujenzi ambao unaendelea wa miundombinu katika mkoa wa Dar es Salaam, hali ni mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaiomba serikali au ninashauri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Dar es Salaam haiwezekani ukapangiwa mpango kama mikoa mingine. Kwanza mkoa wetu wa Dar es Salaam ukiangalia watu ambao wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam ni watu wengi. Lakini pia kwa sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, sio ajabu ukakaa kwenye foleni masaa 2 mpaka 3. Sasa nikiangalia kwamba tunakwenda kupata wageni 2027 na ujenzi wa barabara zetu au miundombinu ya barabara zetu za mkoa wa Dar es Salaam, barabara moja mita 300 au mita 500 inajengwa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba serikali ije na mpango wa kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye hii fursa ambayo tumeipata, ambayo ni ya kiuchumi, ya kijamii pamoja na kidiplomasia, kwamba sisi mkoa wa Dar es Salaam tunakwenda kuonekana kwamba tuko vizuri, lakini pia tunakwenda kuitangaza nchi yetu kwa kuonekana kwamba ina miundombinu mizuri. Leo hii mkoa wa Dar es Salaam miundombinu yake ni mibovu sana, lakini pia ucheleweshwaji wa kandarasi wetu. Mkandarasi anaanza kutengeneza barabara. Tuna barabara nyingi ambazo zimeanza kutengenezwa 2019, 2020 mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti hazijamalizika.
nikiongelea barabara ya Kinyerezi Bonyokwa Kibamba ambayo inakwenda mpaka jimbo la Ubungo. Hii barabara Mheshimiwa Mwenyekiti ni barabara ya kilomita 6.3. Tangu imeanza kujengwa 2020 mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti haijawahi kumalizika. Na hii barabara Mheshimiwa Mwenyekiti ni barabara ambayo wananchi iko pembezoni, wananchi wako karibu na barabara. Kwa hiyo wananchi wameweza kutoa sehemu zao za nyumba zao ili barabara iweze kupita. Lakini kutokana na mvua inayonyesha sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi nyumba ambazo ziko pembezoni mwa barabara zingine zimevunjika kuta, zingine zimeharibika, lakini pia imeleta usumbufu mkubwa kwa wananchi. Hawawezi sasa kuingia katika majimbo yao, nyumba zao, kwa sababu barabara haijamalizika. Sasa mimi nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kunakuwa bado hakuna pesa za kutengeneza hiyo barabara imalizike, ni afadhali pesa zikusanywe kwanza, alafu baadaye ndio barabara iweze kufanya nini, kutengenezwa, kwa sababu barabara inachukua muda mrefu, miaka 5, na inaleta usumbufu kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana hilo jambo mlizingatie. Lakini pia TAMISEMI ilianzisha mkakati wa kujenga barabara mita 300, mita 200 barabara ili baadaye waweze kuunganisha, na barabara hiyo imejengwa Tabata Bima na ambayo inakwenda mpaka stendi ambayo ni Kimanga. Lakini sasa hivi naona wameacha huo mkakati, na hizi barabara ambazo zinapita kwenye hizi kata zetu ni barabara muhimu sana na zinapitisha watu wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lazima hizi barabara zetu hizi ambazo zinapita kwenye kata zetu, ambazo kata zina watu wengi, lakini pia ndio kata ambazo zinajishughulisha na mambo mengi. Mfano Dar es Salaam, mvua ikinyesha Dar es Salaam, hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara. Kwanza kutakuwa kuna foleni kubwa ya magari, lakini pia hata watu wa bodaboda hawawezi kufanya kazi, lakini pia hata mama ntilie wetu hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika swala la mipango ya bajeti, tunaomba mkoa wetu wa Dar es Salaam msiweze kuupangia mipango kama vile mnapangia mikoa mingine, kwa sababu mkoa wetu wa Dar es Salaam una watu wengi, lakini pia ndio mkoa ambao unachangia pato kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba serikali ije na mpango maalumu mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jimbo la Kibamba nimeona serikali inataka kujenga kiwanda cha madawa Mloganzila. Lakini ukiangalia barabara ambayo inakwenda Mloganzila ambayo inapitia Kisopwa ni barabara ambayo sio nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo ili watu waweze kuona kule kwamba ni sehemu ambayo wanaweza wakaanzisha biashara zao, na kwa sababu mnapeleka miradi ya serikali, ni lazima hii barabara iweze kutengenezwa. Lakini pia jambo lingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo la fidia ya watu. Maeneo ambayo mnayachukua serikali, kabla hamjaanza kufanya miradi ya kiserikali, naomba wananchi waweze kulipwa. Hili jambo unalijua Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja jimbo la Segerea Kipawa, mpaka sasa hivi Kipunguni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawajamaliziwa pesa zao, na hao wananchi sasa hivi wako katika mazingira magumu, ukizingatia sasa hivi kuna tatizo la mvua. Wameweka matenti, tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamebaki wachache, tunapongeza hata hao waliolipwa, lakini hawa watu wengine waliobaki tunaomba waweze kulipwa. Jambo lingine ambalo nataka kuongelea Mheshimiwa Waziri Mkuu ni jambo la Kariakoo. Tunajua kabisa kwamba Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi, na Kariakoo ndio sehemu ambayo inatuingizia mapato mengi.
lakini mvua ikinyesha pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji ya mifereji, kuna mifereji ambayo ilijengwa muda mrefu, kwa sasa hiyo mifereji imezidiwa. Ina maana ikinyesha mvua tu masaa mawili au saa moja, Kariakoo, Mheshimiwa Mwenyekiti, haipitiki, maji ni mengi, watu hawawezi kwenda kununua vitu. Kwa hiyo italeta picha mbaya, ukizingatia sisi tunakwenda kupokea ugeni. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikwenda katika jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe, kata ya Mabwepande. Pale kuna barabara ambayo inatoka Mabwepande inakwenda bandari. Tunaomba sana hiyo barabara ni muhimu sana kwa wakazi wa Kawe ili iweze kujengwa na iweze taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa, kingine yake ya mwisho imelia hiyo. Nashukuru, asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Rebecca Sanga. Mheshimiwa Jafet Ngailunga Hasunga ajiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Abuna Kamoli. Nimemtaja Mheshimiwa Rebecca Sanga. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kunipa afya njema ya kuwa mahali hapa siku ya leo. Lakini nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nianze katika sekta ya afya kama ambavyo imeandikwa katika ukurasa wa 8 na wa 9 kama ilivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaipongeza sana serikali kwa kuweza kuanzisha huduma ya bima ya afya kwa watu wote, na kwa awamu ya kwanza wameweza kutoa bima kwa watu 1,457,602. Tunaishukuru sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa kuanza kugharamia magonjwa sugu kwa watu ambao hawana uwezo au wasiojiweza. Magonjwa haya yameelezwa kama vile saratani, figo, moyo, kisukari na mifupa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali, nikijaribu kuangalia watu ambao tunasema hawana uwezo ni wale ambao watu watakuwa addressed na maafisa ustawi wetu wa jamii, watakuwa rekodi kwamba hawana uwezo. Lakini nikijaribu kuangalia kwa magonjwa haya sugu, naomba twende kwa ugonjwa wa figo. Kulingana na mfumo wa maisha uliopo saizi, watu wengi sana wanapata matatizo ya figo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kuangalia kufanya dialysis katika hospitali zetu za serikali na cost shingapi. Tukaja kuona kufanya dialysis mara moja ina range kuanzia 150,000 mpaka 180,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi wagonjwa hawa wa figo hufanya dialysis at least mara 3 kwa wiki, inategemea na accumulation ya sumu kwenye mwili. Sasa ukiangalia mtu ambaye anaweza akafanya dialysis mara 3 kwa wiki kwa range ya shilingi 1,500,000, ina maana kwa wiki anatumia shilingi 450,000. Kwa mwezi atatumia shilingi 1,800,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama hii ni kubwa sana kwa Watanzania. Hivyo basi niombe, tunashukuru serikali inasema itagharamia kwa watu wasio na uwezo, lakini hata kwa watu wakati, hata kwa watu wenye uwezo ambao wakati hawako katika mfumo rasmi wa ajira, jambo hili hawawezi kulimudu hata kidogo. Fedha hii ni nyingi. Sina shaka kwamba magonjwa kama haya yakiingia katika familia tayari yanaenda kuleta umaskini. Kwani mtu huyu ambaye anafanya dialysis tunamtegemea mara nyingi wanakuwa wiki, hawezi kuwa active kama mwanzo. Na just imagine mtu huyu akifanya mara 3 kwa wiki, ina maana hawezi kufanya kazi zake za uzalishaji kama ilivyokuwa mwanzo. Hivyo niombe serikali itusaidie huduma zote za magonjwa sugu zigharamiwe na serikali kwa watu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kusema katika mkoa wangu wa Njombe ninaotoka hakuna kituo cha kusafishia damu dialysis. Hivyo wananchi wanapata wakati mgumu, either waende Mbeya au waende, kwa sasa kimeanzishwa Iringa, waende Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, just imagine mgonjwa aliyefanywa dialysis atoke kijijini huko Makete ndani Kipagalo
asafiri mpaka afike Iringa, anafika amekwisha kuchoka kabisa. Kwa niombe tafadhali, tunaomba kituo cha kusafishia damu katika hospitali ya mkoa wa Njombe kiwekwe. Ugonjwa huu umekuwa ni ugonjwa ambao umekuwa kutokana na lifestyle yetu umekuwepo sana katika eneo letu. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie swala la mikopo ya 10% kwa kina mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana serikali yetu kwa kuweka sera ya kuhakikisha kila halmashauri inatenga 10% ya mapato yake ndani kwa ajili ya kuweza kuwakopesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tujaribu kuwasaidia wakina mama. Mfumo wa kupata zile fedha ni mgumu mno kwao. Mfumo ule unaweza kuona wa favor watu ambao wana exposure, watu ambao wako well educated, lakini kwa wale kina mama wa interior ndani vijijini, ukimwambia andike andiko na andikaje jamani? Hali inakuwa ni ngumu, inawapa wakati mgumu sana. Ni shauri serikali, tunaomba iwaelekeze watendaji wetu wa vijiji, wa mitaa, waweze kuwasaidia wakina mama katika kustructure yale maombi yao na wasiwachaji kitu chochote, kwani wanakutana na changamoto. Kina mama wanapotaka kuandikiwa maandiko, anatakiwa atafute mtaalamu na amlipe. Sasa atamlipa kwa ila gani? Mtu mmoja anaenda kuomba mkopo wenyewe wa 400,000. Andiko mtu anakuambia nisaidie nikulipe 200,000. Kwa hiyo tutakuta azima nzuri ya serikali inaweza isitekelezwe kwa sababu tu hatujaweka mfumo mzuri. Nishauri serikali tuliangalie swala hili kwa namna nyingine. Niombe serikali iwasaidie kina mama kuweza kuwasaidia ile mikopo yao, kupata watu wa kuwaelekeza, itolewe kulingana na mazingira wanayotoka. Kwa mfano, wananchi wa mkoa wa Njombe wao ni wakulima. Kwa hiyo kina mama wengi sana vijijini wao ni wakulima. Basi tupate maafisa kilimo ambao watawaelekeza wale kina mama, kuwasaidia wale kina mama kuweza kulima kilimo kilicho bora, chenye tija. Kwa hiyo wakipata ule mkopo waweze kwenda kulima kilimo chenye tija and then waweze kupata mazao mengi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mwisho naomba nichangie swala la wanagenzi. Tunashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuweza kugharamia kozi za wanagenzi kwa wanafunzi 5746 kwa mwaka huu wa fedha. Tunaomba, idadi hii ni ndogo sana. Vijana wengi wako mtaani na vijana ambao hawana ajira ni rahisi sana kutumika kufanya uovu wowote. Kwa hiyo niombe, ili kujiepusha na hili, tunaomba ofisi ya Waziri Mkuu iongeze idadi ya kozi ya wanagenzi kwa vijana, iongeze wale vijana wawe wengi, lakini pia tukishawapa ile kozi tusiwaache mtaani. Tuwashike mkono, tuwasaidie kuweza kupata mikopo ya halmashauri na hatimaye waweze kujiajiri. Kwa kufanya hivyo, kozi hii itakuwa inatija. Tuna vijana wazuri pale wanasoma useremala. Tuombe serikali baada ya kutoka pale iwasaidie waweze kupata tenda za kusupply furnitures katika ofisi za serikali. Tusiwaache tu mtaani kwamba tutajisifu tumetoa kozi ya wanagenzi, lakini je, ina impact? Kwa naomba tufuatilie impact wao vijana kutoka pale, tukawasaidie kuwashika mikono, kuwatafutia tenda, kuwatafutia kazi ili wawe na kitu cha kufanya. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Rebecca Sanga. Nilimtaja Mheshimiwa Jafet Ngailunga Asunga. Mheshimiwa Cecilia Pareso tamalizia. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nianze kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na maono makubwa ambayo ameyafanya, ambayo anaendelea kuyatenda. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na taasisi zake na wizara zote ambazo ziko chini yake, lakini kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini pia kwa hotuba nzuri na uwajibikaji uliotukuka ambao ameanza kuonyesha katika nchi yetu. Na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wangu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Jabir Makame, pamoja na viongozi wengine wote wa mkoa, lakini mkuu wa wilaya, wakurugenzi na watumishi kwa ujumla, kwa namna ambavyo tumekuwa na ushirikiano katika kutekeleza na kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Nawapongeza sana namna hiyo, na tukiendelea hivi na uhakika mkoa wetu tutapiga hatua kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuchangia maeneo machache tu. Lakini nataka nianze kwanza, Baba wa Taifa alituambia
maadui wakubwa wa taifa letu aliwataja watatu, na mimi leo nitaongeza ili wawe wanne. Maadui wakubwa wa taifa letu, maadui hao alisema ni swala la umaskini, ni swala la ujinga, ni swala la maradhi, na swala sasa la ukosefu wa ajira kwa vijana. Hawa maadui ni sumu kubwa, na mimi nataka niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana serikali ya awamu ya 6. Imechukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba inapambana na hao maadui na tunawatokomeza. Mpaka sasa hivi tunaona ujenzi wa viwanda unaoendelea katika nchi yetu katika maeneo mengi. Hii ni kwa sababu tunataka kupunguza umaskini, tunataka kuongeza ajira kwa vijana, lakini pia tunataka kujenga uchumi ulio imara. Tunaona jitihada za serikali ya awamu ya 6 kuweka ruzuku kwenye kilimo na pamoja na sekta nyingine za uzalishaji, pamoja na bajeti zao kuongezeka, ili tuweze kupunguza umaskini, ili tuweze kujenga uchumi imara, ili tuweze kuhakikisha tunaondokana na ujinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona ukarabati wa bandari mbalimbali unaofanyika, uwekezaji mkubwa unaofanyika, lakini tunaona ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ATCL. Yote haya yana msingi wa kutaka kupambana na kupunguza umaskini tulionao, lakini kutengeneza ajira kwa wananchi wetu wa taifa letu. Tunaona utalii, Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii vizuri vya asili, lakini jitihada za serikali ya awamu ya 6 katika kuvutia watalii, hili ni kwa sababu tunataka kupambana na hao maadui ambao nimewasema. Tunaona ujenzi wa barabara mbalimbali unaoendelea katika nchi yetu na hasa katika maeneo mbalimbali, ujenzi wa magara unaoendelea. Yote haya ni katika kutaka kukabiliana na umaskini. Tunaona ujenzi wa shule na madarasa mbalimbali, vyuo, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali, kuanzisha mambo mbalimbali. Yote haya ni katika kutaka kupambana na hao maadui wakubwa. Na sisi wanajimbo la Vwawa tuko bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunapambana na hao maadui wakubwa. Tunataka kupambana na umaskini. Hatufurahii tunapoona 25% ya Watanzania wanaishi katika umaskini. Hatufurahii kuona watoto wetu hawasomi na kupata elimu iliyo nzuri. Tunataka wapate elimu nzuri, wapate maarifa mazuri, wajifunze teknolojia za kisasa ili maisha yao yawe mazuri na yaboreshwe. Kwa kufanya hivyo, sisi wanavwawa tunaiomba sasa serikali ya awamu ya 6 iendelee kutuunga mkono wanavwawa kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, tunaomba manispaa ya mkoa wa Songwe. Mkoa wetu ni wa mwisho kuanzishwa. Mkoa wetu ni mkoa pekee ambao hauna manispaa wala halmashauri ya mji, hatujapata bado. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na Mheshimiwa Waziri Mkuu atusikie. Sasa ni wakati mwafaka, mkoa wa Songwe tunastahili kupata manispaa ili weze kuchochea kuleta maendeleo zaidi katika mkoa wetu. Tunaomba, mwaka jana tuliahidiwa kujenga stendi ya mkoa, lakini na soko la mazao la kimataifa. Mkoa wetu ni wa kilimo, tunahitaji mazao yetu yauzwe kwa Watanzania, lakini pia kwa taasisi mbalimbali kutoka nje ya nchi. Tunataka soko pale, tunataka stendi pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tusikie sasa, mwaka huu ianze kujengwa. Najua iko kwenye budget, basi hela zikitoka mapema ikajengwa, itatusaidia sana kupunguza umaskini na kuhakikisha kwamba wanamkoa wa Songwe na wanajimbo la Vwawa wanapiga hatua kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji barabara ya kutoka Vwawa kwenda Londoni, kwenda Isararo, kwenda Msia hadi Isararo. Tuliahidiwa kwamba itaanza kujengwa. Tunaomba sasa mwaka huu ianze kujengwa, tuone matokeo, ianze kujengwa. Barabara ya kutoka Ihanda kwenda Ipunga ni muhimu sana kwa uchumi, kwa sababu kule ndio uzalishaji mkubwa unakotoka. Mahindi yanazalishwa kwa wingi, kahawa inazalishwa kwa wingi. Tunaomba barabara ya kutoka Vwawa kwenda Ndorezi kwenda Iyura, ni kiunganishi kikubwa sana. Zao la kahawa litaweza kupata manufaa, na hizi barabara zikikamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina uhakika mkoa wetu utapiga hatua kubwa na tutatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Tunahitaji bandari kavu pale Mpemba. Bandari hii tumeimba kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuona jitihada za serikali ya awamu ya 6 ilizozichukua katika kuhakikisha kwamba tunaanza kuijenga hii bandari.
Sasa naona kama tuko polepole sana. Naomba tuongeze kasi ili ile bandari kavu ijengwe pale Mpemba, mizigo isafirishwe na TAZARA, isafirishwe ifike pale, basi wananchi wale wafanyabiashara wa kutoka sehemu mbalimbali nchi jirani wachukue mizigo yao pale. Tutakuwa tumechangia uchumi mkubwa, tutakuwa tumejenga uchumi mkubwa wa mkoa wa Songwe na nchi kwa ujumla. Mkoa wetu tunahitaji vyuo vya elimu ya juu. Hatuna chuo hata kimoja, hata cha ngazi ya kata hatuna, mwenyekiti. Ni wakati mwafaka umefika kwa mkoa wetu waangaliwe kwa sura ya kipekee kabisa, ili tupate ngarau chuo chochote cha elimu ya juu kiweze kuandaa vijana wetu wawe na ujuzi unaostahili, wawe mahiri, waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Tunahitaji maji katika kata mbalimbali. Pale Vwao tuna changamoto ya maji. Namshukuru Mheshimiwa Rais alileta mradi mkubwa wa maji ule ambao wa Mto Momba, bado haujakamilika, bado ndio unaanza huko kwenye hatua ya awali, lakini pale pana changamoto kubwa ya maji. Naomba basi jitihada zifanyike ili kile kisima cha Ichenjeze na maeneo mengine basi yaweze kupatiwa maji kwa kuangalia vyanzo vingine vilivyopo, wakati tunasubiri huu mradi mkubwa kuweza kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukamilishaji wa maboma, serikali ya awamu ya 6 imefanya kazi kubwa sana. Na sisi Mbozi katika taifa hili ndio nafikiri wilaya ya kwanza kuwa na maboma mengi ambao wananchi walijitolea kwa nguvu zao wakaanza kujenga. Tulikuwa na maboma 1520 mpaka sasa hivi bado mengi hatujayakamilisha. Naomba serikali tuweke mkakati wa kuhakikisha kwamba haya maboma tunayakamilisha kadri itakavyowezekana. Pale Iboya tunajenga kituo cha kukagua mizigo mbalimbali ambacho kinajengwa na TANROADS. Tunaomba kile kituo kijengwe haraka ili mizigo kupunguza foleni ya Tunduma ikaguliwe pale na mambo yaende. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kabla sijahitimisha nichangie mambo mawili, niongezee mambo mawili. La kwanza, naishauri ofisi ya Waziri Mkuu. Tulianzisha madaraka mikoani, tulifanya ugatuaji wa madaraka. Hii sera ni ya muda mrefu. Kuna haja sasa ya kuipitia vizuri, kuangalia kama tumekizi na kufikia matarajio tuliyotarajia. Ugatuaji wa madaraka mikoani ni muhimu sana, lakini tuone kwamba kweli namna tunavyokwenda, namna tunavyoendesha TAMISEMI, tunavyoendesha serikali za mitaa, tunafikia yale malengo tuliyokusudia kuyafanya. Hili nafikiri ni muhimu sana. La pili, ili kutatua tatizo la vijana, na shauri muangalie uwezekano wa kuitisha kongamano la kitaifa la kushirikisha wadau mbalimbali wa kujadili upungufu na ukosefu wa ajira, ili kusudi tuweze kutatua hili tatizo, na Watanzania wote, sekta binafsi zishirikishwe ipasavyo kuhakikisha hili tatizo tunalitokomeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga. Tunamalizia na Mheshimiwa Cecilia Pareso. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu, hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema ambaye anaendelea kutujalia na kutufikisha siku ya leo. La pili, nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa mbunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana kwa imani yao kwangu. Lakini pia nachukua nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, mama yetu Mary Chatanda, kwa kuendelea kutuongoza, kutulea na kutuimarisha ili tuendelee kuwa viongozi bora. Asante sana mama Chatanda. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuwafanyia Watanzania, kazi zinazozingatia na kujali utu wa Watanzania. Na katika kazi kubwa anazofanya, moja ni kuendelea kusimamia na kuimarisha amani ya nchi yetu, kwa kuwa amani ni msingi wa maendeleo ya jambo lolote lile. Hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan.
lakini toka amekuwa kiongozi wa nchi yetu katika kipindi kilichopita na hata sasa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo na maendeleo yanawafikia kwenye vijiji vyetu, kata zetu, wilaya na hata katika miradi ya kitaifa kwa maana ya miradi ya mikakati. Tunamshukuru sana kwa upendo wake kwa Watanzania, na ndiyo maana wakati wa uchaguzi aliaminiwa na Watanzania na akapata kura nyingi za ndio, za kishindo na za heshima kwa kazi kubwa anazofanya na anazoendelea kutufanyia. Lakini nichukue pia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya ya kumsaidia rais pamoja na mawaziri na manaibu wa mawaziri pamoja na serikali yote ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi wanayowafanyia Watanzania. Tuna imani mtaendelea kuhakikisha kwamba ile dhamira ya Mheshimiwa Rais kuwaletea tabasamu Watanzania, ninyi kama wasaidizi wake wa karibu, inaenda kuwafikia Watanzania kwa ari na kwa moyo na kwa nguvu kubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia mikutano yako tumeona kazi unayofanya, na kupitia ziara unazofanya umeendelea kurejesha imani ya Watanzania. Tunakuombea mafanikio, songa mbele kwa kasi hiyo hiyo, endelea kuwafikia Watanzania popote pale walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita mchango wangu katika sekta ya elimu. Kufuatia mabadiliko ya mitaala, lakini kupitia mabadiliko ya sera ya elimu ya mafunzo na ufundi ya mwaka 2014 pamoja na toleo jipya la mwaka 2023, sekta hii inaenda kukabiliwa na mabadiliko makubwa ambayo yanahitaji rasilimali fedha pamoja na rasilimali watu. Ni matumaini yangu kwamba tutakapoanza utekelezaji wa sera hii mwaka 2028, serikali itakuwa imeshafanya maandalizi yote muhimu na ya kutosha kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wote wakimaliza darasa la 6 wanapoanza kidato cha kwanza, kwa kuwa sera inaelekeza kwamba sasa elimu ya sekondari itakuwa ni sehemu ya elimu ya msingi na itakuwa ni sehemu ya elimu ya lazima, basi wanafunzi hao waweze kupata masomo na kufika madarasani. Kutokana na kupunguzwa kwa muda huo na kutokana na makadirio ya awali ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza, kwa mujibu wa takwimu mbalimbali